Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika sambusa za mboga. Kuna aina tofauti tofauti ya sambusa. Kuna sambusa za kuku, sambusa za kamba, za samaki, za nyama ya kusaga. Unaweza ukatuambia kwenye comment section ni aina gani ya sambusa ambayo kwamba unaipenda sana. Mahitaji ni njegere au peas, majani ya nimrod, viazi vilivyokatwa cubes ndogo ndogo, carrots zilizokatwa cubes ndogo ndogo, mustard seeds au rai, manjano na maji ya ndimu. Na pia ni vizuri zaidi ukiwa na bizari nyembamba au jira, zile nzima nzima ambazo kwamba hazijasagwa. Kwa hiyo utaanza kwa kubandika mafuta motoni, na ikishashika moto utaweka rai, na kama una bizari nyembamba basi utaziweka wakati huu pamoja na rai, alafu utapika kwa takriban dakika moja hivi, alafu utaweka majani ya nimrod. Nayo majani ya nimrod utapika kwa takriban sekunde 30 hivi, alafu utaweka njegere. Na njegere utazipika kwa takriban dakika moja hivi. Alafu baada ya hapo utaweka carrot. Na pia carrot utazipika kwa takriban dakika 3 hivi kabla ya kuweka viazi. Na madhumuni ya kuweka kwanza njegere alafu carrot alafu viazi, yani kutokuweka zote kwa pamoja, ni kuwa viazi vinaiva haraka zaidi kuliko carrot, na carrot zinaiva haraka zaidi kuliko njegere. Kwa hiyo ndio maana tukaweka njegere kwanza ili ziive, alafu tukaweka carrot, alafu ndo viazi ambavyo vinachukua muda mfupi kuiva. Alafu utaweka manjano pamoja na chumvi, alafu ukoroge vizuri. Na pia ukipenda unaweza ukatia pilipili mbichi, ukazikata ndogo ndogo alafu ukaweka. Lakini kama hupendi basi sio lazima. Na pia kwa vile viazi tumevikata vidogo vidogo, basi havitochukua muda mrefu kuiva. Alafu utaweka sukari, ukoroge vizuri. Alafu utaweka maji ya ndimu. Upike kwa takriban sekunde 30 hivi, na baada hapo itakuwa ziko tayari. Na hapo kama mnavyoona tuko na manda au kaki za kufungia sambusa ambazo kwamba unaweza ukatumia za tayari au unaweza ukatengeneza mwenyewe nyumbani. Alafu niko na ule mchanganyiko wa viazi na njegere na carrot, na niko na unga ambao kwamba nimekoroga na maji wa kufungia sambusa. Kwa hiyo utaanza kufunga sambusa zako, alafu uweke hizo mboga, lakini hayo majani ya nimrod hutoyatia. Tuliyaweka tu ili yalete harufu nzuri. Kwa hiyo hapa wakati wa kufunga sambusa hutoyatia ndani ya sambusa. Alafu utaendelea kufunga sambusa yako vizuri kama hivyo, na uhakikishe sambusa yako haina tundu. Kwa hiyo utafunga sambusa zote. Kama mnavyoona hapo, sambusa ziko tayari kuchomwa. Utabandika mafuta motoni, na yakishika moto kidogo tu utaweka sambusa. Hakikisha mafuta yako hayashiki moto sana, yani hayawi makali. Kwa sababu mafuta yakishika moto sana basi sambusa zitafanya pele, hazitakuwa na muonekano mzuri, zitakuwa na kama pele juu. Na baada ya sambusa zako kushika rangi nzuri, utazitoa kwenye mafuta. Na baada ya hapo sambusa ziko tayari kama mnavyoziona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na pia kunifollow Instagram @FarwatKitchen.